Yeah.
Yeah.
Wow.
Ebaka wa chini tamanie swalihi ne wa zainaba
what we have a Rusi, the Henry of our Tua, now I tell you. Mangala ima ya jani keza efikra utemana androdani. Wow.
Manjuma machano ya Fatima Chambeo kartoni harashiwi Manahalima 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 ikayao hakahuja hamana binti ngulindwa Tanzania jata busiwa hanyanto na furaha na mahaba Burizabo DJ Zorifa numero 7 yaje arinike
Naiva hakangiwa na tengo jinji jitukufu labaliwa laba mwarajani arikuwa za fedha rituwa baba nunga siwa wadezi chwa nunga sana torabu ranizuwa mwagomu sanu da sabuni ya hee shabashinu ha hewa sabasada hewa sawa sawa Na Fatima, Fatima hatamani waba.
Ugoa. Marahaba, rilo mavunani, hafatima, haruma ele kartolahe, esa wasawa, ijibi wanga sinafuraha, marahaba menji, upato wana nyuho, wajo unibajazino, he baraka ujazimu, huja jainiye, shama shinu shidumu, shidumu, shidumu. Rihundo radzima jana maili na mengo miraru no karton. Nikiwa sabuni ya zimu, na ziraru, nikiwa na sabuni ya zimu mongo mitani. Sante hizo zima jana maili na mengo mfukare na ziraru.